Nairobi. Lakini hata kabla kujua mshindi, Linda Uriasu, shindano lilikuwaje? Ilitarajiwa tutangaze wiki jana, tukairisha manake maripota wana vipaji na walijitokeza kwa wingi. Manake hili ni shindano la pili baada ya kumaliza Nakuru na Alan Wetungu anafanya kazi nzuri. Naam. Mm. Shindano, mimi nasema kwamba nafurahi sana kwamba walioshiriki ni wengi. Mm. Ni watu wengi tu waliwasilisha sauti zao na video zao pale mtandaoni. Mm. Na ukweli ni kwamba kuna watu wana vipaji hapa nje. Mm. Unajua mara nyingi wale watu nitakujiunga na hii ina utangazaji wao wanasema kwamba ni ngumu kwao kupata kazi kwa sababu kila wakati tukitangaza hizi nafasi za kazi watu wanasema not less than 3 years.